Nimechoka wallahi, nimekataa wasichana wengi sana. Sasa nitachukua pole pole. Oh my god, ghost. Nimefanya makosa wallahi. Nimekataa msichana mchana ndio imetokea. Guy, tamaa nimepeleka wapi? Ninaambia msichana mchawi ba. Nini nimepeleka? Ah. Sasa nimechoka, acha tu nilale. Acha afanye kile anataka kufanya. Mimi nikilala mimi sijielewi tu. Nikwenda nitakuwa inshallah. Yeah. Acha nilale.